Huyu mtu ya kitendawili alisema ati watu ya Wilbaro na Mkokoteni ni takataka. Juzi amesema ati watu wa Mtumba ati wanafanya biashara na nguo ya maiti. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, please. Wewe kama ulizaliwa ukifaa suit, sisi wengine tulifaa Mtumba. Lakini sisi ni wa Kenya. Wani, sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kiburi na madharau, my friend. Wacha kutukana wa Kenya. Wewe ulizaliwa hujawahi kutembea mguu tupu. Wewe hujapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi. Wacha madharau. Nataka niwaambie watu wafanye biashara wadogo wadogo. Nataka niwaambie Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna biashara ya Mtumba mtu atafunga Kenya, Kenya hii. Mimi nataka niwaambie watu wa Mtumba, tutafanya kazi na nyinyi ili tuhakikishe ya kwamba ile biashara tunaenda kuanzisha ya textile, watu wa kwanza kuwa waegezaji na investors ni wale wafanyabiashara wanafanya Mtumba saa hizi. Katika ile program ya bottom up, mtu ya Mtumba ndiye atakuwa ana own designer duka hapa Nyahururu, kwa sababu tunataka kuinua mtu wa chini, tuhakikisha kwamba anakuwa mtu wa bora siku ya kesho.